Yesu asifiwe. Ai, roga roga hani ni. Apo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige Yesu makofi. Endelea paka kukute. Haleluya. Tugira wera newe katia. Leko momora. Tugi yakaga kore tora momora. Bwana Yesu asifiwe. Tukijenga kule ambako tunabomo. Tunabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kube ni mwokore tebuta anoka. Muliko mmeshiba. Lakini bado amjashiba. Mmeshiba. Amjashiba. Leo naweza nikawapigia makofi. Leo kila mtu wako hivi. Haleluya. Hiyo pepo yenye inatembeaga, hiyo yenye inasemanga watu walale, ishindwe na itoke na ile mlango. Haleluya. Amen. Unaona venye mmechangamka? Ndio kumekucha, si ndio? Na tunapata nguvu zaidi, si ndio? Bas, ni vizuri na ni furaha yangu. Haleluya. Ni wakati mwingine. Kama ni monogire. Ni monogire. Hapa hakuna kuchoka leo. Sindio? Lazima tuingie mwezi mwingine tukiwa na baraka za Mungu. Haleluya. Lazima tuingie mwezi mwingine tukiwa na ushindi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hiyo huo ushindi ndio ulifanya jioni ya leo tutupe brangeti zetu. Si ni kweli? Ama kuna mtu alikuja na yake? Hakuna mwenye alikuja na yake. Thank you. Bas, ni wakati mwingine ambao ningetaka hakika wewe ukiwa penye huko ushawahi jiuliza. Wangapi wa Emanueli? Hebu niona watu wa Emanueli ni wangapi? Kuna mwenye si wa Emanueli? Hata yeye ni wa Emanueli juu ameingia Emanueli, si ndio? Haleluya. Ni manake asingekuwa wa Emanueli angere murengetine. Nego, no todo ni okire gweza. Hiyo sura ya Mungu pamoja nasi. Haleluya. Emanueli inamaanisha nini? Mungu pamoja nasi. Na ndio kwa maana tulikuja kukaa na Mungu pamoja na nasi katika madhabahu yake. Amen. Kwa hivyo jioni ya leo ningependa wewe mwenye unapenda kanisa lako, wewe mwenye unapenda madhabahu yako. Haleluya. Amen. Jioni ya leo yakabidhi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni manake mitego ni mingi. Vita ni vingi. Haleluya. Amen. Si vita ni vingi. Yeah. Mungu alitutendea akatuondolea mchawi. Ni ukweli? Na tujui kama kuna wengine bado wako pamoja nasi. Juu shetani ni ule ule tu. Gomanoki. Haleluya. Na tondo na shetani yale. Doge menya, you never know. Anatumianga binadamu. Sini ukweli? Anatumianga binadamu ndio akuje afanye nini? Ajitukuze kwenye anataka kujitukuza. Haleluya. Kwa hivyo jioni ya leo ama ni jioni ama ni asubuhi, naona tushavuka. Tuko Saturday. Haleluya. Amen. Hebu jipigie makofi kufika Saturday. Mwafika Saturday. Na watu wa wajadozi. Haleluya, Mungu apokee sifa. Amen. Nikumaanisha leo watu walikuwa wameamua kukanyagia huyu shetani chini, si ndio? Amen. Haya, ningetaka tukabidhi madhabahu ya Mungu mbele za Mungu. Ni manake kupitia kwa haya madhabahu hakika yamekuwa na majaribu tofauti tofauti. Wasifiwe. Amen. Kunao majaribu ambayo imekuwa ikitumika kupitia kwa watu. Kunao majaribu ambayo shetani amekuwa akijaribu na kila njia kupitia kwa maushirika, kupitia kwa vikundi tofauti tofauti. Shetani mjaribu kupenya kila mahali, ni kweli? Kwa hivyo jioni ya ama asubuhi ya leo ningetaka tukabidhi madhabahu ya Mungu,
tukabidhi pamoja na watumishi wote ambao hutumika katika madhabahu ya Mungu, tuwazingire na uwepo wa Mungu, na tukabidhi madhabahu ya Mungu mbele za Mungu. Ni manake haya madhabahu ya kififia, hakika hata sisi hatupo. Ni ukweli? Ni manake kama madhabahu hayana nguvu, sisi ndio tunaweza tukapigana na hii safari kweli? Safari itakuwa ngumu. Lakini madhabahu yakiwa na nguvu, hakika hata sisi ni washindi. Ni manake tutakuwa tuko na nguvu isiyo ya kawaida. Si ni ukweli? Ni manake hakuna mtu ambaye anaweza akasema hajaona ushindi kupitia kwa haya madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kila mtu ameona ushindi wa haya madhabahu? Na ndio kwa maana ulitupa blanketi yako siku ya leo. Wacha tukabidhi madhabahu ya Mungu mbele za Mungu. Tukabidhi watumishi wote ambao hutumika katika haya madhabahu mbele za Mungu. Ni manake watumishi nao wakififia, hakika hawataweza kushikilia yule mtumishi mkubwa ambaye ametushikilia sote. Ni kweli? Kwa hivyo wacha tukabidhi madhabahu ya Mungu mbele za Mungu. Tupigania mwili wa Kristo, na sio tu madhabahu ya Emmanuel. Tuko na madhabahu ya Emmanuel ambao yako mahali tofauti tofauti, na mengine bado yanazidi kuongezeka. Si ni kweli? Kwa hivyo tutafanya kuombea madhabahu ambao tuko ndani. La kwanza tutaanza na hili. Tukabidhi mwili wa Kristo mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni manake jambo la kwanza. Kama mwili wa Kristo ungezimwa, hakika hatungekuwepo. Tutogeretoro, tungekuwa usingizi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kukabidhi mwili wa Kristo mikononi mwa Mungu. Jambo la pili ni kukabidhi madhabahu haya mbele za Mungu pamoja na watumishi wake. Na tukikabidhi madhabahu haya mbele za Mungu, tunakabidhi pamoja na yale mengine tunaitanishwa nayo. Si ndio? Tuko na Meru, tuko na Juja, tuko na Motomo, tuko na mengine ya mtumishi alisema yanaonekana mahali zitataja. Ama nitaje. Fika. Kwa hivyo muombe hayo nayo yafunguke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tukabidhi madhabahu ya Emmanuel yote mikononi mwa Mungu. Haleluya. Amen. Baada ya hayo tuombe watumishi wote kwa ujumla. Si ndio? Ni manake ni watumishi wengi, si hapa katika shina la Emmanuel peke yake. Hata huku nje kuna wale ambao wanaabudu kwa haki na kweli. Kwa hivyo tuwakabidhi mbele za Mungu, Mungu akazidi kuwatumia. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tupo. Basi situingie katika maombi ya kujiachilia, ni kwa ajili ya mwili wa Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova mfalme wa wafalme, za kusema ni asante kwa jina la mwili wa Kristo Jehova. Baba, tunasema ni asante kwa matendo yako na ushindi wako. Baba, tuwaja mbele zako tukisema pokea sifa na utukufu Jehova. Ni manake umezidi kutupigania tukiwa kama mwili wa Kristo Jehova. Baba, umetembea Jehova pamoja nasi katika mwili wa Kristo Jehova. Hakika mwili wa Kristo kunako matakatifu Jehova, basi ambako umepokea bendera katika haki na kweli Jehova. Baba, tunasema ni asante Jehova. Wacha Baba ukazene kuonekana na ukazene kwa zeto kuza Jehova. Ni manake wewe ni mwongozi ya shindo mfalme wa ufalme Jehova. Wewe ni Mungu mwenye yote, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye usopone Jehova. Baba, tunakuwa
kwa